msisemi kwamba ni mtoto wa Mungu, Mungu hana mtoto. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa nyinyi mnashangaa kwamba Sayyidina Isa hana baba? Hamshangai kwamba Adam hana baba wala mama? Kama wakufanywa Mungu hapa, basi kwa fikra zile zao itakuwa Adam. Sababu Adam kaja ulimwenguni, la aba lahu wala hana baba wala hana mama, aumbwa tu katoke. Lakini Sayyidina Isa anaye mama, anaye mama, yeye ana mzazi mmoja. Ndio Qur'ani ilipotaka kutaja nasaba yake Nabi Isa, ikabidi atajwe huyu Maryam, ili mtu akija akiuliza Isa ibn Maryam, be Isa ibn Maryam. Lakini hakuna tena zaidi ya mwanamke aliyotajwa zaidi ya Maryam, kwa sitiri wanawake. Watu wengine wanaofahamu Uislamu kwamba Uislamu kazi yake kuwafikiria watu vibaya, kila wakikaa wao Waislamu wanawafikiria tu watu vibaya. Uislamu unaweka mafundisho, sio kufikiria watu vibaya. Kwa maana kwamba ukisema asikae mwanamume pamoja na mwanamke, hauwafikirii watu vibaya, unatoa mafundisho, unafunga mlango wa fitna kabla haujafikiwa. Ndio Qur'ani ukiipata mara nyingi sana, hata suratu Nisa, kabla ya jambo halijatokea inakutahadharisha na balaa zitakazokukuta. In khiftum alla tuqsitu fil yatama, in khiftum, inatumia neno hili mkiogopea kwamba hamtofanya uadilifu, ile kuwa na hofu tu katika moyo, basi usifanye. Fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, kisha kasema in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sio ujaribu kwanza, ukiogopea kwamba hutoweza kufanya uadilifu, oa mmoja kabla haijakupata balaa. Ndo Qur'an, ndo Islam. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, mwanamke akiogopea kwamba mumewe ameanza kuwa na tabia, hajawa na hiyo tabia, anaogopea tu kwamba sasa mwanamume huyu atakuwa na tabia, anatakiwa ampe mawaidha. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopea kwamba kuna ugomvi kati ya mke na mume, mkinotice tu kwamba ugomvi unakaribia kabla haujaondoka kutokezea ukaona waziwazi, chukueni mtu kutoka huko na mwingine huko, musuluhishi. Fabaathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lil-ghaibi ma hafidha Allah واللاتي تخافون. كلمة خافة يخاف خوفة ndo kinachotumiwa ukiogopea, sio kwamba ushamuona mkeo ndo yuko katika matatizo, ndo kaingia katika majanga, ndo la ukiogopea. واللاتي تخافون, kwa wale wanawake mnaoogopea, nushuzahunna, kubadilika tabia, mkiogopea kwamba watakuwa watatoka katika taa, basi fadribuhunna wahjuruhunna fil madaji. واللاتي يخافون نشوزهن فعظوهن, wapeni mawaidha, waambieni naona sasa unataka kwenda katika njia ambayo sio. Wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika vitani, wadribuhunna, hata kuwapiga muwapige. Hizi Qur'ani inazungumza wazi bayana bayana, lakini ukiogopea inasuluhisha problem kabla haijatokea. Ndio maana inakukataza kukaa karibu na mwanamke, wewe na yeye tu, hakuna watatu wenu. Ikhtilat, ule tangamano kati ya wanaume na wanawake, mix hii inapelekea mahali pabaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khala rajulu bimra'a illa wa kana ash-shaytanu thalithahuma, mahala popote mwanamke anapokuwa pembeni na mwanamume, basi shetani anakuwa watatu wao. Kisha tunaambiwa la takhluwanna bimraa, usiwe pembeni wewe na mwanamke peke yenu,
ولو كنت تحفظها القرآن الكريم. حتى كما unamhifadhisha Qur'an unamsomesha basi usimchukue ukasema huyu nitaingia naye huko ndani nimsomeshe wenzake huko huko. Kusomesha, una haki ya kusomesha wanawake, lakini wakiwa wako pamoja. Hakuna kumchukua kwa siri ukaenda naye ukamsomesha mahali pasipojulikana, wewe na yeye tu, walimu wanaosomesha Qur'an. Sio kwamba wasisomeshe watoto wa kike Qur'an, wasomeshe, lakini asimchukue mmoja tu akaingia naye mahala pasipojulikana akasema huyu kuna elimu yake special anasomeshwa. Hiyo itakuwa elimu ya Iblis, hata kama ni Qur'anul Karim. Akae mbele ya wenzake na wenzake wanashuhudia na wote wako pale unasomeshana. Mmoja akauliza, ina maana hii kukaa kando pembeni na mwanamke, walau kanat almar'atu saliha, hata kama mwanamke ni mcha Mungu haifai kukaa naye pembeni? Mwenye kujibu akasema, walau kanat almar'atu Maryam bintu Imran, hata ikiwa yule mwanamke uliokaa naye pembeni ni Maryam binti Imran, mama yake Isa, ambaye kwa ucha Mungu anatambulikana katika wanawake wanne, haifai kukaa naye pembeni kwa sababu shetani atakuwa wanne wenu. Kwa sababu usipomtamani wewe atakutamani yeye. Yasipotokea hayo maradhi kutoka upande wako ukasema mimi najiamini mimi alhamdulillah mimi hivi. Je, upande wake illa hammat bihi wa hamma biha. Ma khala rajulun bimra'a, hakai chemba pembeni mtu yeye na mwanamke. Illa hammat bihi wa hamma biha, isipokuwa mwanamke atamtamani yeye au yeye atamtamani mwanamke. Na hasa umri ukiwa ni kwa vijana wadogo wadogo hawa ambao ni hatari kweli kweli, inakuwa matatizo. Sasa leo haya mambo ya kukaa ikhtilat baina rijal wa nisa, tuyapige vita, tuambizane. Kuamkiana kati ya wanawake na wanaume haina maana kwamba ndo tunavunja ustaarabu. Kuondosha hizi fitna kama hizo, hasa tena kupeana na mikono na zaidi. Mtu anamkamata mwanamke mkono, anaona hamuachii, ndo ujambo, kwenu, baba, mjomba, shangazi, jirani, jirani na wewe unamuuliza unamjuaje? Basi tu mkono kwa ukamata tu. Sio kwamba ndo anapenda majirani au nini, anasikia ile joto joto, hataki tena kuacha mkono. Sasa hivi vitu kama hivi, kwa sababu ya kuondosha fitna, watu wengi hawafahamu, wanaona kama Uislamu mgumu. Uislamu sio mgumu, kwa sababu unatengezewa wewe mazingira mazuri ya kuishi, watu wakiwa katika ihtiram ya hali ya juu kabisa. Ndio maana vitu kama hivi vinaambiwa watu waviache. Mavazi wavae vizuri, watu kukaa waishi vizuri. Vitu kama hivyo ni vitu muhimu, wanachuoni wawaeleze umumi nas, maisha yapate kuwa na nidhamu. Na ukitizama matatizo yetu makubwa leo ambayo yametupata sababu ya vitu hivi tulivyoviona ni vidogo, tarakamat, vikalimbikizana yakawa mambo makubwa. Leo tunaona kama ndio Uislamu wenyewe imebakia kupigana makamama, wanasema watu wa Mombasa, yani kumhagi mtu, imebakia hiyo, mwanamke na mwanamume kubusiana, kupigana pambaja. Kwa sababu utampa salamu, utamkamata na mkono, bado umweke kifuani na yakihapa akubusu huku na huku. Hiyo fanya na mke wako, watu wa nyumbani kwako. Na ukienda nyumbani kwako, nyumbani kwako mtu unatakiwa ukiingia utoe salamu pia. Kama hutogonga una hiari yako. Nyumbani unaweza kugonga ukipenda, yaani kuhodisha au usihodishe. Kwa sababu nyumbani kwako. Na ukiwakuta wanawake kama nyumbani kwako, una haki ya kutoa salamu. Hii haina maana kwamba salamu ndio isitolewe kwa wanawake, kuchunga zile fitna, kuchunga sehemu. Nimesema unaweza kuwapa wanawake hasa wakiwa katika nyumbani kwako, wamekuja labda kumtembelea mke wako, unawapa salamu. Watu wazima ambao kuna fitna haipatikani, unawapa salamu.
katika situation mbalimbali salamu inatoa, lakini ukiogopea kwamba hapa salamu inaweza kuleta matatizo, basi ni bora ile salamu isitolewe.